Wafanyikazi wa serikali wanaosaidia katika kupitisha na kusafirisha dawa za kulevya katika mpaka wa Kenya na Ethiopia mjini Moyale wameonywa. Katika kikao na wanahabari Embu, mshirikishi eneo la mashariki mwa Kenya Isaiah Nakoru ameonya maafisa wa serikali kwamba hakuna atakayesazwa na sheria, huku akiongeza kuwa wameweka mikakati ya kukabiliana na biashara hiyo ambayo inafadhili ugaidi. Mwalifu ni mwalifu. Uwe maafisa wa serikali, uwe nini, kama umejihusisha na uhalifu, utafuata mtindo ule ambao kila mwalifu anafuata. Kwa hivyo wote ambao wanajihusisha na uhalifu, uwe kwa serikali ama usiwe kwa serikali, ni lazima sheria ikabiliane na wewe. Tutakustaki. Nakoru alisema kuwa wanashirikiana na serikali ya Ethiopia kusambaratisha biashara hiyo ya dawa za kulevya. Aliongeza kuwa wanasaka viongozi wa biashara hiyo haramu. Wale ambao tuna target ni wale ambao wahusika wakuu. Na tumewashika juzi wengi upande wa Moyale. Wale ambao wahusika wakuu kwa mambo ya dawa tumeshika wengi, na tunashukuru majirani wetu upande wa Ethiopia wanatusaidia. Tunashirikiana na wao kuhakikisha kwamba tunapigana na changa hili. Nakoru aliamuru kuwa magari yote yanayoingia nchi ya Kenya kupitia mpaka wa Kenya na Ethiopia yakaguliwe vyema, huku waendesha biashara hiyo wakibadili namna ya kuficha dawa hizo. Tunatumia siku hizi magari kubwa kubwa, Brados. Tunatumia magari kubwa kubwa ambayo huwezi kufikiria inaweza kutumika kupeleka dawa ama kujihusisha na uhalifu. Lakini sasa instructions yetu kwa mauza wetu, gari yoyote ambayo inatembea, iwe ni ya nani, lazima isimamishwe. Na hao wamekuwa na mbinu zingine, wanatengeneza magari huku hata kwa tires, tubes bila kutembelea, wameweka bangi ndani. Swala la virusi vya korona katika eneo la mashariki mwa Kenya, Nakoru alisema kuwa ni visa 12 tu vimerekodiwa, ila hakuna kifo chochote kimeripotiwa kutokana na virusi vya korona, huku zaidi ya watu milioni 1 wakiwa wamepimwa katika kaunti zote 8 katika eneo la mashariki mwa Kenya. Kaunti ya Isiolo ni watu wawili, kaunti ya Meru watu wawili, kaunti ya Kitui na Machakos pia ndio wamekuwa na watu wengi kidogo. Nikiripotia TV 47, naitwa Mwige William.